5 years. 5 long years since Naomi Mutemi was confirmed to be HIV positive. She has tried her best to live well, getting her ARVs, getting married and even having a child. Wakati hiyo nilikuwa naendelea kutumia madawa. Lakini wakati nilipata hiyo mimba ikafikisha miezi 9 nikapata dawa nyingine ya kusuia mtoto asipate. Alafu akanipea hiyo dawa nikameza wakati ya hiyo uchungu. Na kutoka hapo kwenda hospitali hiyo siku yenye nilipata na uchungu nilifanyiwa operation. She gave birth to twins, but one died. The other lives with her mother back at home in Mwingi. However, the treatment she receives here sometimes is wanting. She was kicked out of her previous residence due to her status. Tuseme kwa nyumba, usi ukaishi kwa hiyo nyumba ukiwa unajulikana. Lazima uwe umejificha uko ndani, uwe hakuna mtu anakujua kama uko hivyo. Wakikujua hivyo, wanakutoa nje, unaambiwa uishi kwa hiyo plot. Na ukienda kwingine pia wanakuhamia kwa hiyo plot nyingine pia, wanakujia tu huko huko. She's a tailoring instructor now and earns about 200 shillings per day. This is way beyond what she used to earn before, when she used to go around people's houses washing clothes and performing other household chores. But even today she does not have a house and lives with a well-wisher. Most of the money she makes she sends to her mother for her daughter's upkeep. Life is tough. Sasa hii wanachukulia watu kama ni ugonjwa mbaya, lakini hii sio ugonjwa mbaya. Kwanza hii ugonjwa unaweza ishi naye kwa muda mrefu, unaweza ishi kwa miaka nenda miaka rudi. Na kuna mtu sasa hii anapata na malaria mara moja na naisha. Maybe one day she will get a house to live in and walk freely in the streets without the don't ask don't tell air around. But for now she tries to blend complete with a head guard. Andrew Ochieng, Citizen News.